Bwana asifiwe. Mama. Bwana asifiwe sana. Mama penda. Nafurahi kwa mbele zenu. Na sepeni kozala liboso na bino. Kama vile mtumishi wa Bwana amesema. Ndenge mubateli ya utikolobawa. Majina yangu naitwa Feza Bereka Mwendanga. Bombo na ngai ebyanga bi Feza. Mobali sana na Nzambe papa Osea. Na mama Feza Shamamba. Na mama Feza Shamamba. Nimekuwa mshirika wa maosi kwa miaka mingi Kenya, Nairobi. Solo na salaki mosadi kati na maosi mitamu molai na maosi na Nairobi. Na nimekuwa mtoto wa nyumbani. Na zalimu mwana na kati na ndako. Na tulikuwa kama jamaa, zaidi ya jamaa. Tozalaki solo kati na libota. Na watu wengi wanakuwa wana confondre Feza Mwendanga na Feza Shamamba. Bato mingi bazali solo kuyeba kozala confusion kati na Feza Shamamba na Feza Mwambamba. Na wote wakikuja kunifuata wanazania wanamfuata Feza Shamamba. Pe mingi oyo bazali kolanda ngai bazali ko kasete bazali kolanda nde Feza Shamamba. Lakini yote utukufu ni kwa Bwana. Kasi nyonso okembo ezo na nde pai na Nzambe. Nataka kumshukuru mtumishi wa Mungu pamoja na mafuta wa Bwana. Basali na Nzambe. Pastor Apollinaire. Pastor Apollinaire. Mungu akubariki kwa kuniamini. Olo apa blonde ngo timingai. Pamoja na First Lady mama. Pe longona mama. Mungu awabariki sana. Olo apa bola bino mingi koleka. Hapa kwa mpango wa Mungu hapa siku ya leo. Solo mongano tengana za au mkolona lelo. Nibidi niwe Lubumbashi saa hizi. Ote Nzambe asepela kete na za lelo na bino. Mambo ilibadilika kidogo. Makambo esilaki solo ko memambuke. Na iliomba ni changer programme yote. Pe esenga kete na bongo la solo programme. Kwa hiyo nikitoka hapa siku ya leo. Ya mode na mona ni au mkolona lelo. Siku ya pili ama mardi. Mkolona kela. Mwanadamu. Mwana mwasi. Mwanadamu. Mbali. Pale akashanjia lugha. Wana chanje maloba. Akasema alobi tumume mtu kwa mfano wetu. Okekela moto na elilingi na biso. Mungu akatumba kwa mfano wake. Zambe akela ki moto na elilingi na yeye. Manake tunamfanana Mungu. Biso tozali solo to elilingi ya Nzambe. Manake tunaposha kuwa kama Mungu. Esengeli to sala lokola Nzambe. Akatupatia malezi hali ya juu sana. Pesi biso solo motuya koleka. Akatufanya kama yeye. Asali biso na elilingi na yeye. Kwa sababu alikuwa na mpango kwa ajili yetu. Pote yaza lakini mokano moko pona biso. Akaendelea. Akobaki. Akamtia mwanadamu katika jardin d'Eden. Jino bala cheka tinelanga Eden. Akamwambia alobi na yeye. Akampatia mitindo. Apese solo mitego. Akamwambia ukule hii. Abikolea oyo. Lakini usikule hii. Kasi kolea oyo te. Basi mwanadamu akaingia mjardin d'Eden. Kasi tango mobaya koti na kati na elanga Eden. Mungu akwacha mwanadamu njaa. Nzambe atikaki ye pamba te. Hakumwachaka akufe na njaa. Atikaki ya kufa na njala te. Akamwambia unaweza kula. Ayecho kotikolea. Lakini hii ingine usiguse. Kasi oyo ezali solo na kati ye. Mungu akaondoka kaenda. Nzambe alongwa kei. Mambo kaendelea, unajua historia. Makambo ekobaki kokendelo lenge bakomi. Mwanadamu akafanya kinyume na Mungu. Ye asalaki solo oyo Nzambe alobaki. Akafanya kinyume andeo na Mungu. Ye ayebaki akafanya andeo akakula ile ambayo Bwana ye na kulandela Nzambe asala akei ibanda na Nzambe alosalela belaki. Alipomaliza kula akende kolea. Biblia inasema ya kwamba Mungu akakuja. Biblia inabete Nzambe yake. Akamuita Adamu. Abengi Adamu. Ambia uko wapi? Uzali wapi? Ambia nimejificha. Abina kompani. Ndio najificha kwa nini? Obipote pona nini? Sababu mimi sivae. Abipote ndana yeye. Akamwambia ulijua kama uvae. Yo usimuki na nini? Kwa uwema wa Mungu. Na ozali solo makanisa. Biblia inasema Mungu akatengeneza vazi. Zamba bongisa kisolo. Akawapatia wajifiche. Apese amen. Kwa sababu walijua tayari kwamba amen. Merci. Juu ya mwema na mzuri. Kwa sababu Mungu alikuwa mwema. Mwema sana. Biblia inasema lakini haikuzuia Mungu asiwapinie. Historia unajua mateso ambayo tunayapitia leo ni kutokea wale watu wawili. Lakini kwenye nitaka kufikia leo nimekuja nikufundishe kuhusu kutubu. Lelo na yoko tani sayo lolenge ni niko senga bolimbisi. Ama repentance. Ko senga bolimbisi ko tubela. Hiyo ndio mission ya kwanza.
wako. nde mission na ngana yeli na tonga. Hauwezi kumpendeza Mungu kama hujui kutubu. Okosepelisa nzambe te soki kosenga bolimi. Na hautatubu kila siku. Okosenga pe bolimi si mikolo nyonso te. Unatubu mara moja na unaacha. Okosenga bolimi si mara moja pe Na kotika. unajifunza kutembea katika utakatifu. Pe komisa nisi kotambola lolenge ya bosa. Uweze kumpendeza Mungu. Wete wewe na kosepelisa Biblia nzambe. inasema ya kwamba Biblia lo biboye. kitu ambacho kinatutenga na Mungu Eloko lako kabolisho na nzambe. ni dhambi. Ezali lisumu. Dhambi ndio inatufanya Mungu asitusikilize. Yango tena kosela nzambe yo kabisa. Unaweza kuabudu sana, Olengi kokiko kumba mela makasi. unaweza kuomba sana, Okokiko bonde la makasi. unaweza kusoma Biblia sana, Okokiko tanga Biblia mingi. unaweza enda kumlima unaomba sana. Okokiko kene na ngomba mara mbele kwa bonde la. Usipojua kumwogopa Mungu, Soki yebi ko banga nzambe te. unaifanya kazi bure. Osali mosala ya punda. Nimekuja nikutie moyo siku ya leo Lelo na yoko pesa yo motema ya kwanza makasi. ya kwamba kuna nafasi. Na koloba yete sana eloko moko te. Bwana anakusubiri Oyo nzambe kwa yako sela uweze yo. kuzitubu dhambi, Otika masumu. na ukiziacha Na otika ya uweze mo. kuona mkono wa Bwana. Leo kwa mwana loboko ya Biblia nzambe. inasema ya kwamba Biblia lo biboye. Adamu na Eva hawakumheshimu Mungu. Adamu na Eva batosa kinzambe Na te. haitoshe, Yangona haitoshe. batu bela kite. Mimi tunaposoma hii text, Mimi ngai natangi miloba oyo. ninaamini ya kwamba Na ndimi ete. hawa watu wangejua kutubu, Batu ni balose bala kotubela. Bwana asingeweza kutupilia. Nzambe akokai kopinir biso te. Naomba mtu mmoja asome haraka sana Asengi na motoboko atanga na lombangu. katika kitabu cha Mwanzo Atanga na mukanda ya Genèse. sura yake ya 3 Chapitre 3. mstari wake wa 9. Tusome haraka sana kwa kuokoa muda. Verset 8. 9. Verset 9. J'appela l'homme et il lui dit, où es-tu? Il répondit, j'ai entendu ta voix dans le jardin et j'ai eu peur parce que je suis nu et je me suis caché. Amen. Qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé l'arbre dont je t'avais défendu de manger? L'homme répondit, la femme que tu as mise auprès de moi m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. Et l'Éternel dit à la femme, pourquoi as-tu fait cela? La femme répondit, le serpent m'a séduite et j'en ai mangé. L'Éternel dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tout le bétail et entre tous les animaux de champ. Amen. Adamu alijikuta mwa infraction, Moto ayebaki komikuta na mbeba. lakini hakujua kutubu. Ayebaki kotubela te. Unajua kitu kidogo sana Oyebi eza eloko moko ya moke. kinaweza haribu kitu kikubwa sana. Ekoki kobebisa eloko moko ya monene. Mwanadamu Mungu alivyomuita, Mutu nzambe ayebaki na kobenga ye. wakati alimuita, Tango abengaki ye. Adamu uko wapi? Adamu yo oza wapi? Alisema nimejificha, Alobi na batami. na baadaye Bwana akamuuliza, Sima na yango nkolo atuni ye. unajificha kwa nini? Omi batami pona Akasema nini? ni juu sivae. Abi pona lati te. Mungu alijua tayari kama mwanadamu amekosea, Nzambe ayebaki ete moto ayebaki kosala deja kwa mbeba. sababu Mungu anajua kila kitu. Pote nzambe ayebi makambo nyonso. Mungu anaona kila kitu. Nzambe aza komona makambo Hakuna nyonso. kitu kinaweza kumweshape Mungu. Hakuna eza na eloko moko te koyo kopata Na Mungu anaendelea kuuliza maswali, Nzambe akobaki kotuna lisusu. sio kusema kama hakujua, Azosala ngi ayebi te. lakini jambo ya kwanza, Eloko ya liboso. mwanadamu hakupiga magoti na kusema Bwana Moto abetaki mabolongo te po aloba nkolo. unisamehe, nimekosea, Ibisanga nasali mabe. nimekula tunda ambalo hukuniambia nikule. Na lembuma oyo esengelaki te nalia. Hakusema hivyo, Alobaki bongo te. akajihesabia haki, Abandi komisala ongina ya bondi. akajihesabia haki, Amisala ongina ya kokaki. akamwambia ule mwanamke ule nipatiaka. Alobi mwasi oyo oyo pesa Lakini kikai. tukisoma text tukiendelea, Soki totangi mokanda pe tokiti na se. tutakuta mahali kwenye Adamu aliweza kufurahi Tokotala bisika oyo Adamu ayebaki kosepela. kwamba amepata mifupa yake, Kozwasi mokuwa alikuwa na kwamba ye. amepata minofu yake. Misuni ya misuni na Lakini ye. ile siku juu ya kujitetea, Bona mokolo wana po alipesa reso. akaita mke wake ule mwanamke Abengaki mwasi na ye mwasi owana. kale kamama kale konipatia. Mama o wana yo pesa kingai. Unajua wakati mtu Boyebi tango moto. anakuwa na tabia ya kujitetea, Azana ndenge ya kose justifie.
anakuwa ridicule. akomaka moto moko ya soka Akasahau kisha aliweza kufurahi. abosani lolenge asepelaka Kisha Bwana amempatia mifupa yake eke nzambe apesaki mikuwa na minofu ya minofu yake. misuni ya Akasema kale kamere kale kamama alobi mama kale wana ka Stefani kale. Stefana wana Hakukuwa tena sheria, azalaki lisusu na hakukuwa tena mwanamuru, hakukuwa ule mwanamke ule. alobi mwasi wana Unajua Kiswahili oyebi na Swahili ile ndio tunaita gromo. Ukaambia mtu asewe mwanamke wewe, yangwana tolobaka lobi eza ndio kozanga moto zako lobi eza bi mwana mwasi wana unaharibisha kila kitu, obebisi eloko nyonso unaharibisha kila kitu. obebisi nyonso En d'autres termes, na lolenge mususu alionyesha Mungu kama ule bibi ule, ozali koyesa nzambe mwana mwasi wana sidhani kama ni mwanamke mzuri, na ndimi te kaza mwasi malamu lakini Mungu ambaye anachunguza mioyo nzambe azali komona kati ya mitema alijua kile kitu ambacho kiliendelea. ayebaki eloko nyonso elekaki Na Biblia wana inasema ya kwamba Biblia ezali koloba boye Bwana akakamata mamlaka mkolo ayebaki kozwa pouvoir nyonso akasema, alobi boye wewe utapitia hapa, yo okolekela awa wewe nyoko utakuwa hivi, yo nyoka mpe okozala boye lakini akawavalisha, na nsima nango nkolo alatisaki moto akawavalisha wasiwakie uchi. alatisaki bango batikala motaka Waangalie jinsi Mungu alivyo mwema. tala ndenge nzambe aza bolingo Nimefikia hapa kuambia ya kwamba nakomi apo nayebisa bino mimi ninaamini ya kwamba ngai na ntimi ete mwanadamu kama Adamu angepiga magoti moto soki abeti anasema, Baba, aleli papa nimekuwa mjinga, nazali moto na nimekuwa masumu bila akili, naza mutu soba nimekosea, nasali mabe naomba utusamehe, nambe nasengili tumefanya yale ambayo umekataa tusifanye. osali oyo yo Kwa hiyo Baba utuhurumie, papa limbisa kwa hiyo Baba utufie huruma. papa limbisa Naamini ya kwamba Mungu na ndimi ete aliweza kushusha roho nzambe ngakokitisa motema na anawasamehe, mpe alimbisa bango lakini walijitetea. yango wana Na basejustifie siku ya leo na lelo ni roho ambazo zimetembelea makanisa, yango wana motema wana tena kotambolela roho bayetonga za kutembelea makanisa, motema nazali roho za kotambola kujitetea, yako tejustifie roho za kujihesabia haki, yako bisala yake ngana roho koki za kusema ya kwamba yako loba boye niko napiga mabule, nazobeta babule niko napiga makope. nazobeta bakope Mungu ataelewa, nzambe akontima Mungu anajua. nzambe moko ayebi Wakristu leo ndio wasema bongo wa kwanza, bakristu lelo nde bato alokutaya Wakristu ya nyonso leo ndio wapongo, bakristu ya lelo bato ndani yao hakuna alokuta kweli hata kati kidogo. na bango bosolo ezali Ndio te maana hatuendelee, yango wana toza kokende lakini liboso acha te nikwambie kwamba nayebisa yo ete kanisa ndio motere ya nchi. eglize nde ezali motere ya mboka Kanisa ndio motere ya nchi. eglize nde ezali motere ya mboka Kanisa ikashindwa kutembea na Mungu, soki etonga etamboli na nzambe na te nchi haiwezi kusimama. mboka mpe ekotelema te Ukasimama unachukua mamlaka, soki tozwi bapouvoir na Bwana nakuona uko safi, nzambe amoni yo tobongi uko parfait de bonne odeur mbele zake, ozali parfait moko esolo malamu utaweza kushangaa, bato bakokamwa utaweza kushangaa. kokamwa Nyanyaswa, osali eloko ekokosala unanyanyaswa sana, unashindwa kuendelea mwaye okende liboso eza te sababu tumeshindwa kusimama na Mungu. yango po ete tokoki kotelema na nzambe Ni te ngumu sana Bwana asikie maombi yetu eza mpasi mpo nzambe ayoka libondeli na wakati biso tunashindwa kutembea naye katika ntango utakatifu. toza kokoka kotambola na kati na ye te na Biblia inasema bolingo ya kwamba biblia ezali koloba boye ni vigumu kumpendeza Mungu, ezali mpasi mpona kosepelisa nzambe na pasipo huo utakatifu, pasipo huo utakatifu, ezali mpasi kosepelisa nzambe soki ozali kotambola kati na bosembo te bila huo utakatifu soki ozali kotambola na bosembo te okosepelisa nzambe te hakuna atakayemuona Mungu. ata moto moko ta komona Kwa hiyo nzambe tusifanye kazi ya punda jamani, tosala mosala ya punda te teseke chini ya jua, tonyokoma na se na moyo baadaye tushindwe kumwona Mungu. na yango nsima na yango tomona Ndio maana nzambe te nimekuja siku ya leo nikwambie, yango ye na lelo mpo nayebisa yo tubu siku ya leo, senga bolimbisi jifunze kutembea katika utakatifu, misaliso otambola kati na jifunze bosembo kutembea katika Bwana, osala kotambola kati na ili Mungu likolo akutazame kutoka mbinguni, po ete nzambe atala yo wuta likolo aweze kutendea mema, po asalela yo malamu uweze kufurahi chini ya po jua, ete oyeba na na kosepela zaidi ya yote na nsima na nyonso urithi ufalme wa Mungu. na oyeba na koerite Haleluya. amen Tunaendelea, naomba mtu mwingine asome na sengi na moto mosusu oyeba na katika kotanga Marko chapitre 8.
Na Marc chapitre 8. Verset 34. Some katika jina la Yesu. Avec ses disciples, il leur dit, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui perdra sa vie à cause de moi et de la bonne nouvelle. Biblia inasema ya kwamba ukitaka kumfuata Yesu, ya kwanza ujikane nafsi, ujikatalie, ujikane, ujikatale, ujisahau, ndio ubebe msalaba. Na baada ya kubeba msalaba, etape ya mwisho ndio kufuata Bwana Yesu. Umeshindwa kujikana jamani. Umeshindwa kujikana. Umebakia wa Kristo ya jina. Leo ukimhubiri Mkristo, anakuambia uko na miaka ngapi mwokovu? Ukimwambia uko na 10 ans, anatubia na kuambia mimi niko na 20. Ndio kuambia kama wewe uko petit. Hakuna mwenye anaweza kumwambia. Lakini unaweza kukuambia kama 13, 14. Na kama haujawahi kujikana nafsi, haujafika mahali. Watu wamekaa wakimwamini Yesu. Watu wanaendelea kumwamini Yesu. Kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Kwa sababu Yesu alichukua dhambi zetu. Lakini watu hawamfuate Yesu kama Bwana. Hawamfuate kama Bwana. Na hiyo ni shida kubwa. Najua wakati tunaokoka, wanatuombesha sala ya toba. Kusema kwamba Bwana, siku ya leo nimekupokea kwa Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini tunabakia tu kama Yesu na Mwokozi. Kwa sababu tunaamini ya kwamba alitufia msalabani. Kwa sababu tunaamini ya kwamba Yesu alimwaga damu kwa ajili yetu. Lakini hatufuate kama Bwana. Bwana wa mtu anaposema, lazima tunatii. Lazima tunaheshimu. Tunasema ndio Baba, ninasikia, nitafanya yale umesema nifanye. Nitafanya kwa sababu wewe ni Muumba na mimi ni kiumbe. Kwa sababu wewe ni Mungu na mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo unaposema, lazima niheshimu. Tunashindwa kumheshimu Bwana. Tunajivunia kuwa kuitwa wa Kristo. Tunakuwa Kristo ambao hatuvai silaha za Bwana. Kitu kidogo sana na kuangusha. Kitu kidogo sana na kuangusha. Ila kufanya macho ya Bwana isikuangusha. Mapromesi zote yenye Mungu alikuahidi zinashindwa kujiaccomplish. Kwa sababu Mungu anapokutazama, haujafika, haujasimama. Mimi nataka kuwashuhudia kidogo sana. Kama nimefunzwa habari za utakatifu, sio kusema kama na mimi nilikuwa naishi maisha matakatifu. Sio kusema kwamba nilitembea na Bwana na mimi nilikuwa naishi double vie. Nilikuwa naishi maisha yangu, na nilijua kwamba niko na vie prive yangu. Nikijua ya kwamba niko natoa kufanya mimi nataka. Kama nijua nimeokoka. Lakini Bwana alifunza ya kwamba ni vigumu kumpendeza yeye kama sio kutembea katika utakatifu. Ndio maana niwaambia ya kwamba mtu ambaye amepitia experience ndio anaambia watu ndio show. Katika njia yangu ya wokovu, pale nilikuwa mjinga.
mjinga sana. Na bonga kite. Lakini namshukuru Mungu. Na kubisi nzambe. Kwa sababu sina aibu. Sina haya. Anazana solite. Ya kutubu. Ya kutenga bolibisi. Sana. Na tubela kimingi. Ukiingia kwa internet kwa YouTube. Kama unaingia kwa soto kwa na internet na YouTube. Page na Feza Mwendanga. Soto beti kombo Feza Mwendanga. Utaona video yangu inaitwa Repentance. Okobona video na yeba beni yango Repentance. Sikuwa na haya kujitangaza. Na zalaki na solite ya koloba. Dunia mzima inaifuata. Monde mobimba bazako landa yango. Dunia mzima inaiangalia. Mondini mobimba bazako tala yango. Sikuwa na iwe kuambia watu kwamba nilimkosea Mungu. Na zalaki na solite kwa hiyo nzambe ete na kwa hiyo sababu ete na salaki mabeko swa nzambe. Sikuwa na haya kuambia watu kwamba nilikosea Bwana. Na zalaki na solite kwa hiyo sababu ete na salaki mabeko swa nkolo. Na kuomba huruma. Na sengi bolibisi. Kuomba msamaha. Na sengi bolibisi. Niliomba msamaha mbele za Mungu. Na sengi bolibisi bosi akaenda mbele za watu nikaomba msamaha. Na bosope abato na sengi Na bolibisi. kila ambaye nilimwomba msamaha nilimwomba msamaha. Mutu nyoso isengeka sengele bolibisi na senga ke bolibisi. Na sikuwa na iwe kuifanya. Na zalaki na kuwaza kusala Mungu. Na hapo ndio Bwana aliona kushoto kwangu. Ngolo amona kiango. Akaniambia miaka mingi nilikuwa nakungoja. Ili uweze kuhubiri Injili. Ili uweze kuambia watu kuhusu utakatifu. Ili uweze kuambia watu kuhusu kutubu. Nimepitia hapo nikatubu dhambi zangu. Na nimeona maisha yangu yamebadilika. Nimeona jinsi gani Mungu ananibadilisha kila siku. Kwangu leo hakuna kitu cha maana sana. Hakuna kitu cha maana sana maishani mwangu. Kama sikutembea katika Kristo. Kila siku namwambia Mungu. Hivi Baba ningali nakupendeza wewe. Naomba unichunguze. Chunguza moyo wangu. Chunguza maisha yangu. Maana niko tayari kutembea na wewe. Na nimemwona Mungu akinisaidia. Naona Mungu akiniwezesha. Naona Mungu akinitia nguvu. Naona milango mingi ikifunguka. Na zaidi ya yote Bwana ametengeneza jina langu tena. Bwana amebadilisha maisha yangu. Unajua wapendwa, siri ya kufanikiwa, siri ya kwenda mbele na Bwana ni kujua tu kuogopa Mungu. Katika kuogopa Mungu mahitaji mingi siombeane tena. Siombeane kabisa. Sinakuwa automatic. Na zaidi ya yote nasikia furaha ya Bwana iko ndani yangu. Ninakuwa na tumaini kila siku. Iko vigumu sana mtu aniconvaincre kwamba hili haliwezekane wala hii haiwezekane. Tamwambia wende mbali sana, kwa sababu ninaamini ya kwamba inawezekana kwa wale ambao wamejitakasa. Ukichua kuifurahisha roho ya Mungu, Mungu atafurahisha roho yako. Unajua hata mtoto mnyumba alikuwa tu mtoto wa bien sana. Anapata makado toujours. Mimi niliweza kumkosea Mungu. Na nilikali kateseka sana. Nikateswa kweli. Dhambi ni kitu kibaya. Dhambi naua. Na iliombaka nikufe mimi. Lakini Mungu wa huruma akanihurumia. Wakati nilimkosea Mungu, niliachwa na watu wote. Watu walinikataa. Watu walinipinga. Sikupata msaada mahali pote. Jamaa ilisirika. Lakini sikuweza kubablame. Kwa sababu ilikuwa surprise. Walishituka. Feza nafanya hiyo. Lakini ilionekana ya kwamba
kibinadamu hakuna mwenye hawezi kukosea. Na moto moko ndako bakeno yende akoki. Kukosea ni vibaya. Kosala mabeza mabe. Lakini kutotubu ni vibaya sana. Koboya kotubeleza mabe koleka. Mimba na zuizeni ikazala mtoto na boti mwana. Mtoto alikuwa premature. Mwana ngo azalaki bangonga ekokaka te. Mtoto alikuwa wa 6 mois. Azalaki ya 6 mois. Basi ikaonekana ilibidi nipoteze maisha. Natani mwenda kungisa bomoi. Kwa sababu daktari alisema mtoto alitoka placenta. Balobi mwana apimaki na kati ya placenta. Na mtoto akitoka placenta, mwana soki abimi na placenta hawezi kuishi. Okoki kopika soki kwa sababu placenta ndio inataka droge. Alabi omelaka droge. Nikamwambia sijawahi tumia droge. Binana salela droge te. Akaniambia sijawahi ona kitu kama hiki. Abi nana bona iloko lokola boye te. Na dunia ilikuwa inaniangalia. Mokile bandai kotala ngai. Na walikuwa wanasema bandai koloba Mungu amempiga. Nzamba beti. Lakini Mungu haiko bandi. Nzamba sali bati. Acha niwaambie kwamba Mungu haiko bandi. Nzamba za bandi te. Mungu kupiga piga. Nzamba za mtako beti. Mungu ya kwa Mungu wa huruma sana. Nzamba ya mawa. Hata wakati unakosea. Atosali mabe. Watu wanashindwa kusamehe. Unapotubu mbele za Bwana. Mungu anakuwa tayari kukuhurumia. Nzamba zali wanapona kolibisa. Katika kitanda cha hospitali. Na kati na mbeto na hospitali. Nikamwambia Bwana unihurumie. Na sengi kololi. Bwana unirehemu. Zambe libisanga. Daktari akaniambia ya kwamba daktari alibisinga iboye. Mambo mawili. Ezana makambo bibale. Hapa unataka kusove maisha yako wewe. Ikoyo na lingine biki sababu nayo. Kuna espoir ya mtoto kuishi. Espoir ya mwana biki zate. Mtoto pumzi yake inakuwa kidogo sana. Pema ya mwana etikali mote. Lakini nitamtosha nako bimisa yeye ili wewe upate kuishi. No opozala na bomo. Nikamwambia Mungu. Na yebi si Nzambe. Nikamwambia Baba. Na yebi si tata. Nilishaibika. Na sina sali mabe. Nilishapata haya. Na sina yoki soni. Dunia nzima imejua kwamba nimeanguka. Mokili mobimba yebi ate na kwei. Basi Mungu usiruhusu. Nzambe ko permettre yango te. Usiruhusu nipigwe majiwe. Ko dimatema beta ngai mabanga. Utajua tu kama ni mtoto. Okomana zali mwana. Jua analia. Po aleli. Usudi yule mtoto mbebe. Wote mwana no mema. Ilibidi wamvalishe maplatre mwili mzima. E fale bala tseba platre kwa sababu hakuwa jinsi ya kumkamata. Ezalaki na lolengi akomema yake. Alikuwa mdogo sana. Adalaki mokia makasi. Nikaangalia mtoto. Natali mwana. Nikalia machozi. Aleli. Nikasema Mungu. Alobi Nzambe. Unifie huruma. Nzambe libisanga. Nikamwambia Mungu nirehemu. Nzambe libisanga. Ukiomba msamaha. Soko sengi bolibisi. Mungu anakuwa na hurumia jamani. Nzambe alibisanga. Kale katoto kakatia mkuveze. Mwana ana batia na kaka. Alikuwa kadogo sana. Adalaki mokia makasi. Nikitaka kumpatia liziwa. Sasa ina pesa libele. Hana midomo. Azana mbebote. Hakunyonya. Akombela te. Nilikuwa natia maziwa mserenge. Ifale batia mabele na kati na serenge. Kunyisha mtoto. Beba belisaye. Akimtia gute mbili. Ndio batia gute libale. Inatosha. Nyonse bibi. Kwa sababu anasema istoma yake ni kidogo sana. Wewe malobia istoma na mkia makasi. Nikawa nalia sana. Na banda ikolela makasi. Nikawa naangalia mtoto. Natali mwana. Watu walivyokuwa wakiniangalia. Baba alikotala ngai. Wananiambia kwamba kuna kitu. Lakini kuna mwambia Mungu. Rehema zako zisimame. Mungu wa mbinguni akanihurumia. Ule mtu akaenda na develope pole pole pole. Pole. 4 mois après mtoto akatoka. 4 mois après mwana yetu kuna kopima. Mtoto alipotoka hospitali. Mwana bibi na kati na hospitali. Akaendelea kukomala. Abandiko kola. Akaendelea kuongeza mabilo. Abandiko kola. Leo ni grande fille. Lelo akomi mwasi mwanene. Ambaye anakuwa na miaka 7. Akomi na mbula 7. Hata wakikwambia kama ni premature. Sasa baisha azali premature. Hawezi kukubali. Okojiko nzima te. Mungu tu ndiye anaweza kufanya hiyo. Kaka moto wako sala. Mungu anaweza kufanya hiyo jambo. Kaka ndio wako sala. Nikimwangalia Mungu. Lakini atali Nzambe. Nasikia kumpenda sana. Aligia makasi. Nasikia kumtumikia sana. Nasikia kutembea na Bwana sana. Nasikia kumheshimu sana. Napenda kumheshimisha. Tumheshimu Mungu. Akabadilisha maisha yako. Siku ya leo Bwana nataka utubu. Maana Mungu anakupenda sana. Maana Mungu anakujua sana. Na hakuna anayeweza kumfichika Mungu. Tanisamee jamani. Na watu nilisahau wa presenter. Niko na baba yangu, baba mzazi. Nazana papa moboti na ngai yao. Baba yangu amekuja kunifuata siku ya kwanza. Papa na ngai ndiko la ngai bokora liboso. Amekuja kunifuata
iliyofuata ya mara kwanza. Na mimi najua kwamba kuna mambo mengine yako nasikia. Inamchoma sana. Na nikimwangalia naona moyo wake unavuya sana. Na anajiambia mtoto wangu alipitia mateso yote. Unajua kuna mateso mengine unaweza kuyapitia. Na haujui kuyasema. Haujui kuyazungumza. Baba simame dakika moja tu. Asante baba. Asante kuja kuniasiste. Ninafurahi kuwa na wewe mahali hapa. Mungu akubariki sana. Na ametokea mbali sana. Ametokea kule kwa aeroport. Ili aweze kuja kunifuata. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Baba wangu mimi nampendaka sana. Nampendaka sana. Nimekuwa na historia na yeye. Na wokovu yake. Ni wakati nilikuja hapa 1995. Ndio nilimshuhudia habari za Kristo. Na akampokea Yesu. Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yake. Na ninaamini kwamba hajarudi nyuma mpaka sasa. Haleluya. Na sasa nilifikaka hapa Kinshasa mara kwanza. Nilikuwa nije niombe visa. Niliomba visa. Hakunipatia visa. Niliomba visa sana. Nenda mara 4. Lakini hakunipatia visa. Nilionyesha makaratasi yote. Lakini hakunipatia visa. Nikarudia kwetu Bukavu. Nikaendelea kuomba. Maombi niliombeaka ili nifike Etazini. Ninaanza ndio maombi wa pastor wanaomba juu ya kwanza ministeri. Na kanisa ya Zalinde libonde leo pastor babonde la kapata kama maombi ya mingi sana. Mabonde ya mingi. Maombi ya miaka. Mabonde ya bambula. Watu walikuwa wakilala. Watu badai basi balali. Ndio mimi nalamuka kwanza hao. Wanangane na lamuka maniko. Niliomba sana. Mabonde la mingi. Na kila siku nilikuwa naona mimi naenda. Nikolonyoza maneko mbona sina kei. Lakini nikamataka miaka 4. Nafanya juma na 4. Lakini Mungu mwaminifu. Nzambe azali fidele. Siku mwaka niambia. Mokolomo kwa yeye singai. Nitakuwa na wewe. Nakozala nayo. Nitakufungulia njia. Nakufungulia nayo nzela. Utaenda. Ogokende. Wakati mwingine Mungu anaahidi. Mokolomo susu tanga musu nzamba permetaka. Mungu ana promettre. Mokolomo susu nzamba ayebanga na ko promettre biso. Angalia miaka inapita. Okomona bule leki. Unaingia confusion. Obandiko tala no baki oto alobakite. Sikakisha ni Mungu ndio alisema. Nzambe tu nzambe te. Mungu ndio alisemaka. Nzambe ndio alobaka. Naomba tu patience. Anda kosenga biso patience. Naomba tu kae. Sala wana na patience. Taita watu wasio wanakuwa profeti ya bongo. Okopoli jina loleke na natango na yo wataka wakati yako. Olijita ngo na yo wakati lakini wakati ya Mungu. Kazi tango na nzambe. Ndio wakati naofaa. Ndio wale sengeni. Mungu kanisaidia nikapata njia kwenda Europe. Nzambe asungika na swije lako kende na Europe. Ndio ikana Belgique. Na banda kina Belgique. 6 mois nikapata mlango wa kuingia Etazini. Nafanya kina Belgique 6 mois après na suis manzela kokota na Etazini. Mungu akaaccomplir promesse yake. Nzambe ayebaki kokokisa. Sasa nilienda Amerika. Tangu na kwanza kina Amerika. Nikasema pato final. Suka na suka. Final. Suka. Lakini acha nikudekuraje sasa. Sisi kana yeba na kudekuraje aussi. Bingu ni tujo final. Lona ye suka. Hakuna finale chini ya juu. Sana suka tena hata kidogo. Hakuna finale. Hata mokete. Mungu amenijalia neema ya kutembea. Mzamba sana ninga ingolo ya kutambola. Natembea kweli. Na tamboli solo. Na ninaendelea kutembea. Na saliko koma kutambola. Na hivi nimeingia tena mwa hii business. Na hivi nitenga na kosa. Tena ninatembea sana. Na kutambola makali. Lakini hakuna hakuna nafasi kama mbingu. Yote dunia. Kungali mateso duniani. Kungali kulia Amerika. Tunaliaka sana. Tena likuwa kina haya ya kulia. Tunaliaka kwa televizio. Tunaliaka sana. Kwa sababu ingali dunia. Dunia kuna mambo. Yesu akasema ulimwenguni kuna ziki.
Amerika nako kuna ziki. Lakini akasema jipeni moyo. Kama nimeshinda, na wewe utashinda. Jipe moyo dada. Jipe moyo mama. Jipe moyo baba na kaka. Yesu amemshinda ulimwengu. Na wewe utashinda. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu akanifikisha Amerika. Nikafika Etazini. Mungu akanifungulia milango yote. Lakini haiko maisha fasile. Unajua hapa unapoabudu Mungu, ushukuru sana. Tunakuwa tuna muda. Si biso tozana tango te. Bali ndio tunaenda timizia maandiko. Kuna ngena mona kiete makobi ngenda ko kisa. Unajua maandiko kinasema, unajua maandiko kinasema, oyebi makobi no biboye. Asiyetumika asikule. Oyo asalite ali ate. Ndio maandiko tunaenda timiza. Ndio makobi ko kisa makakuna na etaji. Tunatumika sana. Tozako sala mingi. Wakati mwingine tunakuwa hatuna muda ya kutafuta Mungu. Na tango mosusu tozaka na tango akolukanza. Wakati mwingine tunakumbuka huku sana. Tango mosusu tozaliko kanisa Kongo. Mimi hapa Mungu akisema hata sasa hivi. Ngayo sokeza balobi sikolo. Ananituma Afrika tena. Azongi singa na Afrika kama ni yeye amenituma. Soki yeye moto atindi ngai. Nitaenda sana. Na kokende na lomba. Kwa sababu wete natafuta mbingu sasa. Aliko lukande longa. Hata na Amerika. Azoluka Amerika. Hata na France. France te. Hata Suisse. Suisse te. Hata Congo. Congo te. Napigania kumuona Mungu siku moja. Na lingina mona nzambe kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wanatika na yeye bisayote katika orodha ya Mungu. Ozalina kama katika kalendria ya Mungu. Ozalina kama Mungu anakujua. Namba yeye anakupenda. Namba lingio. Anakujali. Namba lingio. Na ana mpango maalum kwa ajili ya maisha yako. Leo ukiangalia na kujua kutubu dhambi zako. Na kujua kutembea na Mungu. Na kujua kumwogopa Mungu. Mungu atakushangaza. Mungu atakutendea mambo ya ajabu. Na milango yote utapenda ifunguke. Bwana ana uwezo wa kuifungua. Haleluya. Haleluya. Ninaamini ya kwamba presence ya Mungu iko hapa. Mungu amekuleta hapa si kwa bahati mbaya. Mungu hakukuleta juu ya mpango mbaya. Mungu ameacha uje usikie siku ya leo. Ili aweze kujibu mahitaji yako. Majibu yako yamechelewa sana. Kuna vitu vidogo sana hujaacha. Uweze kutembea katika utakatifu. Mimi dhambi nishtua sana. Dhambi nishtula. Dhambi niintimide maisha yangu. Katika nchi ya Amerika. Niliacha kazi nikiwa na mimba ya demu tu. Kwa sababu tension yangu ilikuwa inashuka mpaka kwa hakuwa nisitumike. Na kama hautumike hautakula. Kama hautumike hautalipa nyumba. Kama hautumike mambo yanakufa. Na ilibidi niache kazi. Na kama hautumike hawezi kulipa Amerika. Hata siwezi kulipa kitu, siwezi kulipa nyumba. Nakumbuka mimi na mtoto wangu. Tulijikuta tunakuwa basanza bre. Tunakuwa pale tokomi wala tozana na bisika kufanya te ya kulala pete. Nilikuwa na gari, nataki na motuka, nikasema hiyo nyumba yangu. Natali wote ndako na ngai. Lakini siku ya pili moko na mwa hiyo gari, moko na mimi bali akola na kasi na motuka wana. Nikasikia roho yangu inachoka. Na kumotema ngai ile mima kasi. Nikasikia roho yangu inazimia. Na kanisi motema na ngai kwa biko kati penza. Mtoto akawa analia sana. Mwana banaye kolela makasi. Nikamwambia Mungu afadhali tukufe sasa. Na hivi Nzambe hawa tokufa kaka. Lazima tufe. Nzambe tokufa kaka. Nikataka enda kutembeza mulaki bahari. Alobina bandeko lukana tindi kama mtu katoke na kati na laki. Mimi na mtoto wangu tufe. Ngai na mwana na ngai tokufa. Lakini nikamwangalia mtoto. Simana tali mwana
alikuwa na tabia ya kunyonya vidole. Azaki na loleja kumela misapi. Nikasikia roho ya huruma inanikamata. Na yoki motema ya mawe kamati ngai. Basi nikasimama, simana telemi. Nikasema lazima niangalie jinsi ya kufanya. Sasa nataka loleja inakuwa sala. Bado nilikuwa na kidonda ambacho kilikuwa kinauma. Na zalaki na pot moko bali kosanga pasi makazi. Lakini ilibidi niende nitafute kazi. Esekela kina sana nje ndokuruka musala. Nikatafuta kazi 3. Na kego luka misala misatu. Sikuwa na maisha. Na zalaki na vie zalaki te. Nilikuwa naanza kazi de 7h du matin. Na bandeko wana musala 7h du matin. Namaliza 14h. Na sisi 14h. Nikimaliza 14h. Na longo ya 14h. Inaingia kwa 15h. Na koti ya 15h. 15h mpaka 23h. 23h. Vile na vile sikuwa na maisha. Nikolonyo sobongo na bongo. Nikipata repo ya 30 minutes. Na soki na vile repo ya 30 minutes. Ninakimbia kuangalia mtoto kwenye nimwacha. Na kini mbangu kogeno kotala mwana bisinga na tika kie. Basi Mungu akanisaidia nikapata nyumba. Nzamba suninga na hivi na kozwandaku. Nikaanza kuishi. Mama nipeko Bwana neema. Bino wazali batoya bazwami na ngoluma kasi. Una umenipata. Bwete bwa hivi na kozwangai. Nilikuwa na wachungaji zaidi ya 9. Koleka 9. Lakini Bwana alitaka niwe na nyinyi. Nzambe alingaki na za lelongo na bino. Ili msikia haya maneno siku ya leo. Na bwete bwa koloka malobo na mokolo ya lelo. Ili muweze kupona. Bwete bwa na kobika. Ili Mungu awatazame. Bwete nzambe bana komona bino. Aba faire confiance. Bea bana kosala confiance. Ili Mungu aweze kuyajibu mahitaji. Bwete nzambe bana koyanola na boseka. Ili Mungu aweze kusimama pamoja na nyinyi. Bwete nzambe tena maelongo na bino. Ili Mungu aweze kuwaonekania tena. Bwete nzambe bana koimoni salisuke. Ili mnapoomba. Bwete oyo ndio walikosenga. Maombi yende kwa Bwana. Bwema bonde yeba na kokelepa ya Bwana Bwana aweze kuyatendea kazi. Bwete nzambe bana kosala na ngoli sumu. Kwa hiyo habari hii ya kutubu. Yangwana na yena liloba oya kotubela. Habari ya repentance. Liloba likotubela. Ndio injili yangu. Ndiye liloba ngai. Kitaka Bwana sifiwe. Sote ndimi yango nzamba za lokumu. Kama hauitaki. Soko liki yango te. Lakini hautasema haukusikiaka. Okoloba tena yoka te. Lakini katika kutubu. Na kati na kotubela. Kuna milango mingi na kukifunguka. Ezalina bikuke beleza Kuna njia nyingi ambazo zilikuwa zikifungwa. Ezalina bantele beleka ngama ki. Ambazo Mungu anakuwa akizifungua. Nzamba zaliko fungola yango. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Nzambe azamalamu. Mungu ni wa ajabu sana. Nzambe azali akokamu. Mungu ni mkuu sana. Nzambe azali monene. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Nzambe asala kama kamwe ya kokamu. Lakini kitaka Mungu atende mambo ya ajabu. Soko likita basala makambo ya kokamu. Jifunze kumheshimu Mungu. Ni yego lisako tosa Nzambe. Jifunze kutembea na Mungu. Yego lako tambola na Nzambe. Hata magonjwa tunayoyagonjwa siku ya leo. Hata maradhi yebeto zaliko bela lelo. Ni vigumu sana tugonjwe wakati tunajua kumwogopa Mungu. Ezali pasi pote tema na kobela soki to zaliko tambola na bobaki Nzambe. Kuna uwezo wa kuponya magonjwa mengi. Nzambe zali na possibility ya kubikisa mabaladi nyoso. Mungu ameyaponya makanseri, akaponya masida. Nzambe zali kubikisa kanser pena sida. Hata mimi mmoja wapo ambaye niko témoignage hivi. Atanga imo ebotele na tele ni mwana zali témoignage. Niwaambia siwezi kuwatemwanya kila kitu leo. Na kwa kiko na yemse kibro na kwa ina katola makamonyosho yote lelote. Hatuwezi toka maisha. Toko bimateso kina bandi. Hatuwezi. Toko kite. Lakini namshukuru Mungu. Ya solo na pambo linzamba. Amenisimamisha. Kwenda hivi na kotele ni sana. Ameniita tena kwake. Abeninga isepa na ye. Amenikubali tena. Antiminga ni susu liboso na ye. Na ameamua kutembea na mimi. Pe antimie tatambola na ngai. Nami nafurahi kutembea na yeye. Na pe na sepeli kotambola na ye. Na sitaki kwenda kinyume na mapenzi yake. Na lingiko kende ni banda ya volonté ya Nzambe te. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nataka kumaliza. Alingina silisa. Nataka kumaliza. Na lingina silisa. Naomba kila mtu afunge macho. Na sengi moko na bisema ukanganiso. Kila mtu afunge macho. Toka kanganiso na biso. Amen. Haleluya. Amen. Naomba wanakwaya waje. Na sengi ba korise baba na komata.